Naam, harigani mwanafamilia wa Mwaki Sports, karibu sana katika segment ya kimichezo ambapo tunapata nafasi ya kuangazia habari kemkem za michezo ambazo zimekuwa zikijiri nasi tunaziweka hapa kila siku. Ni kuombe tu mwanafamilia wa Mwaki Sports ambayo haujaungana nasi, kisha unabonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapo upload video zetu, lakini pia kutupa support ya kile tunachokifanya ili tuendelee kufanya yaliyo mengi zaidi. Na bila kupoteza muda, leo hii bwana, tunaangazia taarifa mpya kabisa kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, tunasema Young Africans, kuelekea katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo, ambapo Young Africans kupitia kocha wao Pedro Goncalves wanaonekana wana moto sana, wameanza harakati mapema sana. Unaambiwa kufikia tarehe 5 ya mwezi huu tayari mwalimu Pedro Goncalves amekabidhi ripoti kwa rais wa klabu hiyo ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said ili waende kufanya usajili wa wachezaji ambao tayari mwalimu Pedro Goncalves amewapendekeza, lakini pia kuterminate mikataba kwa wachezaji ambao mwalimu Pedro tayari ameonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea nao. Kwa hiyo tayari tumeona ripoti hiyo imewekwa wazi na muda wote kuanzia sasa inakwenda kufanywa kazi na Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana wapo katika nia ya kuendelea na mwalimu Pedro Goncalves ni pamoja na mchezaji Celestine Ekwa ingia Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa usajili wa dirisha dogo, na hivyo kufanya ni mchezaji ambaye pia atakuwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda mfupi sana, na baada ya hapo kuachana na klabu hiyo. Lakini pia mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni kapteni wa kikosi cha Yanga, lakini amekuwa hapati nafasi katika kikosi cha kwanza kutokana na performance yake kushuka. Kwa hiyo pia tunaambiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Pedro amependekeza kuachana nao. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye ni mchezaji Yao Kwasi ambaye pia imependekezwa kutoendelea naye kutokana na kupata majeraha ya mara kwa mara. Kwa hivyo mwalimu Pedro ameonyesha kwamba kutokuwa na nia ya kuendelea na Yao Kwasi, kwa sababu hata akiendelea naye itakuwa ni swala la kutoa tu pesa za mshahara, lakini hadilivi kile ambacho wanakihitaji kutokana na kutokuwa na uimara wa mara kwa mara kiafya. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wametakiwa kutemwa klabu ya soka ya Yanga kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu Pedro Goncalves. Baadaye nitakuletea ripoti ya wachezaji gani ambao tayari mwalimu Pedro amewahitaji waweze kusajiliwa na kikosi cha Yanga, na wepi ambao tayari pengine kuna asilimia kadhaa za mazungumzo yakiendelea. Tunaingia maoni yako kwenye comment section, lakini pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe, itakuwa vyema sana kuungana na familia hii katika kupata zile updates kali za michezo kila siku.